Bana, vuguvugu la usajili bado linaendelea. Vuguvugu linaendelea na bado ni la moto sana. Kwa upande wa Yanga jana tunaona wameshusha mashine nyingine mbili, hizi zote zimetokea Kongo. Bana, wewe cha kufanya ili kubaki nasi, na kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, fanya kusubscribe, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini yenye rangi nyekundu, kisha uweke notification. Bana, unaambiwa Yanga jana wameshusha mashine mbili, na mashine mbili hizo ambazo mojawapo ni mbadala wa Bernard Morrison na nyingine ni mbadala wa Papi Kabamba Shishimbi. Winga huyu ambayo anaitwa Tusindila Kisinda, winga wa AC Vita, winga tegemezi katika klabu ya AC Vita, ni winga ambayo unaambiwa na uwezo mkubwa sana wa kutumia mpira na kudribble mpira na kuchezea mpira. Bana, unaambiwa winga huyu amekuja kuichukua nafasi ya Bernard Morrison na amekuwa kuja kuwa mbadala wa Bernard Morrison. Kwa upande wa pili, huyu mwingine ambao tunamuona ni Tunombe Mukoko, moja ya midfield ambao unaambiwa naye amekuja kuishika nafasi ya Papi Kabamba Shishimbi. Sasa tunaona Yanga wameanza kufanya mabadiliko, na katika usajili huu watu wengi kweli wameappreciate na wamekubali kwamba walichokifanya wamekifanya ni kitu bora. Bana, na wewe ukiwa kama mdau wetu unaweza uka drop kwa comment zako hapo chini ukatuambia.